Jinsi ya kutengeneza kofia kwa ajili ya mahafali au graduation, hatua ya kwanza kabisa na mpaka hatua ya mwisho. Tazama video hii bila kuruka, bila sahau kabisa kwamba unaweza kutengeneza kofia hii kwa gharama ndogo kabisa na kuuza kwa gharama kubwa, kwa sababu kofia yenyewe inahitaji gift paper, kofia inahitaji box, kofia hii inahitaji uwe na yani ile gun glue, alafu pia mahitaji yake ni kama vile ukiachana na box na gift paper, bado kofia hii inahitaji uwe na ribbon kidogo, lakini pia kofia inahitaji uwe na ile hot gun glue. Hivi unaweza kutengeneza kofia ya mahafali kwa bei ndogo kabisa, kwa sababu unaweza pia kuuza kwa gharama kubwa. Tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu inakuonyesha hatua kwa hatua. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kwa sababu utakaposhare au utakaposubscribe utakuwa wa kwanza kabisa kupata notification ya video zetu ambazo zitakuwa zinauploadiwa katika channel hii hapo. Hivyo kwa mafunzo au uhitaji wa bidhaa kama vile mataji, maua ya kushikilia, kofia kama haya, unaweza kuwasiliana na mimi kwa kutumia namba za simu za 0766 80 53 17 0766 80 53 17.